Bwana hapo nimetembea kweli mambo nini? Nyumba ya ndogo lakini hapo zile kona. Kona nyingi. Kama hapo. Ndio Na tumeleta huko yani kuleta ndio shida. Na huko ndo na baadaye ndo inapendeza ile mambo yetu yale. Bila hivyo tunafeli stendi maji ndani. Ungeka kule nyajao, mipira kwa wajao. Simuona stendi ni yake. Mipira ndio shina na nje zote na mwenye kupatia chuma chake, mwenye kupatia chote. Wai huyu cheti yake. Ile pale sio madaka ile ina. Hapo ataprogramisha, mita zina kaka yule kwa hiyo kwa ndio wewe. Huyu hapa ndio hii. Huyu hapa bado hiyo yote bado. Alafu mita zina kase moja zote.